Habari za muda huu ndugu mpenzi msikilizaji, na karibu sana tuweze kufahamu kwa taarifa hii iliyoweza kutofikia kwa wakati huu na muda huu juu ya yale yote ambayo Rais William Ruto na Raila Odinga wameweza kuyapitia juu ya kuweza kuletana mikuruzano ya hapa na pale, na William Ruto kuweza kuchukua nafasi ya kuweza kutumia nguvu ya serikali kwa kuendelea kubaki ndani ya madaraka na kuweza kuitaka serikali iweze kumumini na kuweza kuaminisha wananchi kwa hili na lile, ili kusudi Raila Odinga ambaye amekuwa akitaka haki yake na akisema kwamba yeye ndiye mshindi aliweza kushinda katika kiti cha urais, basi isije kaonekana kweli na yasije yakaonekana ni ya kweli. Lakini unaambia kwamba kutokana na hali ambayo inaendelea ndani ya taifa letu, basi Rais William Ruto bila kuweza kuleta uoga wa aina yoyote ama kuweza kujikweza, ameona aweze kujishusha mbele ya Raila Odinga na kuweza kuomba msamaha ili kusudi waweze kuzungumza, wajue ni namna gani jinsi ya kuweza kuyaweka haya wakiwa ndani ya IEBC, akiwemo na mkurugenzi mwenyekiti wa IEBC. Hapa namzungumzia aliyekuwa msimamizi wa tume ya uchaguzi, hapa namzungumzia Wafula Chebukati. Kwa hiyo naambia kwamba Chebukati ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kutoa matokeo ama waliweza kutangaza matokeo akiamini kwamba William Ruto ndiye mshindi, lakini kutokana na sababu ambazo ziliweza kusemekana na mambo ya hapa na pale, basi naambia kwamba Rais William Ruto aliweza ukazia na kuweza kuona kwamba kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kinasema juu ya wananchi sicho hicho ambacho Raila Odinga alikuwa akihitaji. Kwa hiyo Raila Odinga alijitahidi kadri jinsi awezavyo kwa ajili ya kuweza kuyamaliza haya ama kuweza kumaliza utata huu baina yake yeye pamoja na William Ruto. Lakini naambia kwamba sasa haya yote yaliweza kushindikana na hatimaye mwisho wa siku kaweza kujitahidi tena kwa mara nyingine juu ya kuweza kuwataka hadi wananchi waweze kumsaidia kwa maandamano ambayo aliweza kuanzisha, lakini napo ilikuja ikashindikana kutokana na sababu mbalimbali ambazo zilikuwepo na mambo ambayo yalitakiwa kutokea kwa wakati huo ama kwa muda huo. Sasa naambia kwamba ndugu mpenzi msikilizaji, mambo yamekuwa yakileta hali ya mtazamo mwingine na mambo yamekuwa yakileta mtafaruko mwingine. Kikubwa zaidi ambacho kaweza kuzungumza siku leo na mengi zaidi ambayo kaweza kuzungumza siku leo Raila Odinga baada ya kuweza kukutana ndani ya IEBC dhidi ya Rais William Ruto pamoja na Wafula Chebukati kwa kuweza kuyaweka sawa, basi na mimi nitaweza kuyajua mengi mengi sana na tutaweza kufahamishwa mengi ambayo tulikuwa hatujapata kuyajua ama kuweza kuyafahamu. Sasa siku leo ni wakati wetu na muda wetu wa kuweza kuyajua mengi kutoka kwa Rais William Ruto na Raila Odinga. Kikubwa zaidi mimi nikukaribisha katika YouTube channel yetu, kwa wewe ambaye ndiye mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili uwe mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wowote na popote pale ulipo, kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote uwe mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Mengi zaidi tutakuwa tunafahamishana na mengi zaidi nitakuwa nakufahamisha endapo utakuwa umesha subscribe. Kunaambia kwamba Wafula Chebukati baada ya yote unaambia kwamba kwanza kaweza kuzungumza na kusema kwamba katika migogoro ambayo nilikuwa sitaki kuweza kuendelea kushughulisha ama kuweza kusuluhisha, ni moja kati yenu viongozi wawili ambao sijui wapi urafiki wenu ulipoanzia na ni wapi wadui wenu ulipoanzia, kwa sababu mimi niliweza kusimamia haki yangu kama kiongozi ambaye niliweza kuaminiwa na serikali na kuchaguliwa na serikali, na serikali kuniamini na kuweza kunikabidhisha kitengo cha kuweza kusimamia kura mpaka nikaweza kutangaza yupi aliyekuwa mshindi, kwa sababu kama niliweza kusimamia vizuri kwa uzuri zaidi, sijua wapi ambapo wananchi waliweza kubadilisha matokeo ama ni nani aliweza kubadilisha matokeo, kwa sababu mimi kila kitu kilichokuwa kinaendelea kilikuwa chini yangu mimi mpaka kuja kumtangaza William Ruto kilikuwa chini yangu mimi, na hakuna jambo lolote ambalo liliweza kubadilika ama hakuna hatua yoyote ambayo iliweza kuchukuliwa tofauti na vile ambavyo niliweza kutangaza. Kwa upande wangu sina lawama yoyote na siwezi nikaendelea kulaumiwa ama kuweza kubebishwa dhambi ambayo sijaweza kuitenda. Naamini wananchi wameweza kuzungumza mengi juu yangu mimi
na wakiamini mimi ndio sababu na chachu ya mambo yote kuweza kumwona Raila Odinga akihangaika huko na kule kwa ajili ya kuweza kupata ukweli ama kujua ukweli kipi hasa ambacho kiliendelea katikati baina yangu mimi na William Ruto. Hilo ni jambo ambalo kwa upande wangu wasija wakaendelea kunifikiri vibaya na wakaendelea kunitafakari kwa ubaya zaidi, kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo niliweza kulifanya kwa ubaya na hakuna jambo lolote ambalo niliweza kulitenda tofauti na vile ambavyo serikali iliweza kuniamini na wananchi wakaweza kuniamini. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi yangu vizuri kwa uzuri zaidi na mpaka sasa nitaendelea kufanya kazi yangu vizuri kwa uzuri zaidi. Kwa kikubwa zaidi ambacho nategemea na ninachotumaini ni kuweza kuona hali ya mabadiliko mazuri ndani ya taifa letu na hali njema ambayo itaweza kusababisha matokeo mazuri kwa viongozi wote na sio tu kwa kiongozi mmoja baina yao. Kwa hiyo kama wao wataweza kuridhiana na kukubaliana ya kwamba nani mshindi na nani ambaye hakutakiwa kuwa mshindi, basi naamini wataweza kusimama katika msimamo mzuri na hakuna jambo lolote baya litakaloweza kutokea juu yao. Ila kikubwa tu zaidi upande wangu nilisimama katika uimara ambao uko sahihi na kuweza kutoa matokeo ambayo kwa upande wangu niliweza kuyaona, na hayo ndio niliweza kuyafaiti na kuweza kuangalia, hapo ndipo palipokuwa na ukweli. Kwa hiyo kwa mengine zaidi arawama hazistahiki kwa upande wangu. Hayo ndo mambo aliweza kuzungumza Wafula Chebukati aliyekuwa ndiye msimamizi wa tume ya uchaguzi mwaka 2022 na kuweza kumtangaza William Ruto kuwa ndiye mshindi wa kiti cha urais. Lakini kwa hapa katika hali iliyokuwepo, basi hakuweza kuaminiwa kwa sababu matokeo yalikuwa yanaonyesha dhahiri tangu awali kwamba Raila Odinga ndiye alikuwa kiongozea kwa kura nyingi, na mpaka hatimaye mwisho wa siku William Ruto kuweza kutangazwa kuwa ndiye mshindi. Hili ni jambo ambalo liliweza kuwashangaza watu wengi na kuweza kuacha midomo wazi, kwa sababu William Ruto alikuwa na asilimia chache kabisa za kuweza kushinda katika kiti cha urais. Lakini yote na yote, ya bless Mungu ndaendelee kubless na endelee kutusimamia kutokana na haya. Basi viongozi wetu tuendelee kuombea na kuwapenda zaidi tena sana. Sasa ni kwamba Rais William Ruto kazungumza na kusema yote na yote liweza kutokea sindole tugonge jeo, kwa sababu sisi ni watu wazima, tuangalie tunalimaliza vipi hili tatizo liloweza kuibuka ndani ya taifa letu. Na waanzilishi wa mambo yote ni wewe Raila Odinga, wewe ndio chachu wa mambo yote kuweza kuleta hali ya mtafaruko ndani ya taifa letu. Ongea na wananchi ili kusudi waweze kuelewa na waweze kuniamini ili wanipe support kwa ajili ya kuweza kupambana vizuri, kwa sababu na sehemu mbili za kuweza kupambana kuwarudisha wananchi katika mstari mzuri na kuweza kuweka miundombinu mizuri na kuweza kuangalia uchumi tunaopataje ama fedha tunazipataje ambazo zitaweza kuinua miundombinu bora na kuweza kuweka mambo sahihi ili kusudi hata gharama za vyakula zisije zikawa katika hali ya gharama ambayo itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu mpaka sasa siwezi nikachukua mapato kwa wananchi. Hamna kitu chochote kinachoendelea kwamba watachangia kodi ambazo zinatakiwa wao kuweza kuchangia. Hilo jambo ambalo haliwezekani kwa sasa.